Za leo, karibuni sana kwenye channel yangu na tuwa mnaendelea salama. Na siku ya leo nimewaletea video nyingine mpya yenye maarifa ambayo yatakusaidia wewe kuweza kusaidia nywele zako kuweza kujaa. Haswa kama una nywele chache na unatamani nywele zako zikaweze kuwa nyingi, nywele nzito, nywele ambazo zinapendeza. Kwa hivyo, hii video ni yako na umekaribishwa hapa. Kwa hivyo kwa muda mwingi sana nimeyatumia haya mafuta ambayo yanaitwa castor oil, ideal castor oil, mafuta ya mnyonyi. Haya mafuta nimeyatumia kwa muda mrefu sana na yamenisaidia sana. Ni mafuta ya uhakika. Yani mimi mwenyewe nimehakikisha kwamba haya mafuta yanafanya kazi. Hata ukienda mtandaoni ukijaribu kutafuta, utakuta kwamba maandishi ambayo yameandikwa kuhusu haya mafuta yanasema kuwa haya mafuta yanasaidia nywele zako kukua na kuweza kujaa. Haya mafuta yanafanya nywele yako inakuwa nzito, inakuwa na mvuto. Haya ndio mafuta ambayo yamenisaidia mimi hapa nywele zangu kuweza kujaa. Na nilikuwa ninayatumia kwa kuchanganya pia na maji ya vitunguu. Lakini hata wakati mwingine kama hauchanganyi na maji ya vitunguu, haya mafuta yanasaidia nywele zako kuweza kujaa. Ni mafuta ya uhakika. Haswa ukitumia kwa mwendelezo na ukiyatumia katika njia sahihi na pia ukiwa na hulka nzuri ya kulinda nywele zako ili yani nywele zako zisiharibike na zisikatike, haya mafuta na kuhakikishia baada ya muda fulani utakuta kwamba unapata matokeo ya uhakika. Haya mafuta yanafanya kazi vizuri. Ni mafuta ambayo ninayapenda sana. Ni haya tu ndio huwa natumia. Mimi ngozi yangu ya kichwani ninapaka haya mafuta. Unaosha nywele zako vizuri, una condition vizuri, alafu unapaka haya mafuta kwenye ngozi yako kichwani, alafu una masaji vizuri. Alafu kifanya hivyo kwa mwendelezo, nywele zako zitakuwa. Kwa hivyo hii ndio siri ya pekee ambayo huwa ninaifanya. Haya ndio mafuta ambayo yamesababisha nywele yangu kuwa imejaa na inapendeza. Natumai kuwa hii video imekusaidia na imekupa maarifa. Na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe na utakuwa umejiunga nasi kwa sababu tunapakia video hapa kila wiki. Ili usije ukakosa maarifa yoyote ambayo tunayapakia hapa. Na kama una swali lolote na kumbuka kaweza kutuachia wapi ujumbe pale chini kwenye sehemu ya ujumbe. Asanteni sana, kwa heri.